kama vile nilivyosema tungeyaongea, lakini hapa ni kwetu na Mungu ameona kwamba tuyaongee hayo kwa ushuhuda, ili tupate kumshukuru katika yale yote anayotutendea na mengi ambayo ametenda kwa ajili ya jamaa zetu. Mungu atusaidie sana. Neno letu la leo tutaona neno kidogo tu, neno ambalo nasema kwamba msalaba. Hili neno huwa nalipenda, msalaba. Ni neno ambalo huwa nalipenda mara kwa mara, kwa sababu ni neno ambalo linatusaidia. Amena. Ni neno ambalo ni nguvu yetu. Utaona Biblia inasema vipi. Ni neno ambalo limeleta wokovu, ushindi kwetu. Ikiwa yote nimeyaongea ni kwa sababu ya ile kazi ya msalabani, ndio maana tumepata ule wokovu. Ndio maana mimi nakonsideraka kwamba mtaji wangu ni ile wokovu ambao Mungu amenipa. Mtaji wako ni ile wokovu ambao Mungu amekupa. Paraporo na wale wengine ambao hawakupewa wokovu ule. Maana hawajui jambo lingine. Najua haya maneno ambayo nimekuambia, niliongelea baba yangu mkubwa mahali ambapo nilikomalia. Maana tulikuwa na baba, lakini mama alipokufa, tunaenda kumalia kwa baba mkubwa. Na ule baba mkubwa walioa nyumba moja pamoja na baba. Ndio mkubwa alioka mkubwa, mdogo tena kaenda wewe mwale nyumba kaoa mdogo. Sasa huko ndipo tunaenda kumalia kisha mama kufa. Ondesi. Na nilipomwambia hayo nimepitia. Kwa nini ni Mkristo lakini yake ni mguu mmoja nje mwingine ndani? Akaniambia Abusha, hiyo mambo hapana. Acha kwanza tutembee tuulize ni nini. Juu inaonekana kuna vitu viko na kufuatilia. Koma hayo yote tu yakuje vile. Koma tu. Koma fanya accident siku ambapo ile kontra inaisha. Leme mshu ndio fanya ajali. Ndio ungefanya ajali jana. Ile kontra ya firasa ingali ili pesa gari zote mbili. Nikamwambia baba hapana. Amena. Nikamwambia kuna yule ambaye nitauliza ni Mungu peke yake. Na najua pamoja na yeye ataleta suluhisho kwa jambo hili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wokovu wetu ndio mtaji wetu. Hata tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Tuone neno msalaba kwa wale wameokoka ni nini, na kwa wengine wasiomjua Yesu ni nini. Ndio maana nimekuambia kwa wasiomjua Yesu watakuambia wende kuwafumu, wende kuwaganga wa kienyeji, wende kwa wanadamu, wende kwa shangazi, kwa mjomba. Lakini kwetu sisi tunajua tutaenda wapi, maana kuna yule ametupa wokovu ule. Ni nini ule wokovu? Haleluya. Sio kama mmeona watumishi wa Mungu hapo. Karibu baba leo na karibu Wakorintho wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Haleluya. Wakorintho anasema ya kwamba kwa sababu neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliokombolewa, tuliokoka ni nguvu. Haleluya. Msalaba tunaoongelea si msalaba unaoona ule wa mti. Si msalaba unaoona ambao unakutana na nafasi zingine. Ningana kupata tofauti ya ile msalaba ambao unaonaka na kupatia nyuma. Lakini msalaba tunaoongea si msalaba ile unayoiona makanisani imeweka makaburini, imeweka sio wapi, imeweka kwa mganga, si ile. Lakini ile nayo kuna tafsiri yake, ningana kuja kukuambia. Lakini msalaba tunaoongelea hapa ni msalaba wa wokovu. Yaani msalaba kwetu sisi tuliokombolewa, Biblia inasema kwamba ni nguvu. Ni nguvu kwa sababu gani? Tunapoona msalaba, tunaona kufa kwa Yesu Kristo, kazi yote ya msalaba aliyoifanya ili sisi tupate kuokoka. Ndio maana tunaita anseri kwa tunaita kwamba msalaba. Msalaba ni zile kazi zilifanyika pale msalabani ili wewe na mimi leo tuitwe wa Kristo. Ili wewe na mimi leo tujuane. Hatungejuanaka mimi na wewe. Lakini kwa sababu ya ile kazi ya msalaba, imetukusanya, imeita kabila zote, imeita kila rangi, imeita kila mmoja, imeita viwete, imeita vilema, viziwi vimeitwa, kila watu wameitwa, wabosi wameitwa, maskini wameitwa. Sasa tukawa kitu kimoja kwa sababu ya ile kazi ya msalaba. Ndio maana ile kazi ya msalabani, ile wokovu kwetu sisi ni nguvu.
nimekuambia kwamba wokovu wako ndio mtaji wako. Piganisha ule katika shida zozote. Maana ile wokovu yako ndipo utajua njia ya kumtafuta Mungu. Unajua kwa wakati hii ni wakati gani ambao ninakuwa ndani. Nimekuambia shida zile ambazo zilitupita zote, nilijua kwamba wakati ni wakati gani, ni wakati mgumu kwetu, yatupasa kuomba sana. Na ndio niliambia jamaa langu, yatupasa kuomba sana. Kwa wengine nimekuambia wangeenda kuwafumu. Lakini tulipomwambia Bwana mwenyewe ametenda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hii state ilikuwa ni 2008, lakini nyuma wenyewe wakaniambia leta W2 hapa 2025. Tukusaidie. Nilipoipeleka wakaniambia wewe sasa uache pia na photocopy ya driver's license yako. Kisha badala tutakusaidia, tutajua tutafanya nini. Sasa hapo niko naomba Mungu nasema Mungu, wasinidai tena pesa. Wala kama watanidai basi uzipunguze. Maana sikupata pesa kutoka kwao. Mpaka wale ndugu akaniambia yule Joseph nimekuambia, akasema mbona mimi naona W2 yako ni kwamba ulishaka kwanza pesa nyingi parapora zenyewe ulitumikia. Zenyewe ulipanda kustike ziko mingi. Sasa bana kudai tena, kwa nini tena? Akaniambia lakini wapelekee. Wokovu wangu ndio mtaji. Hatubabaishwi na jambo lolote, maana tuna Yesu anayetutetea. Kwa wakati ule tunamwambia Baba, ona hili na hili, na anatenda. Ndio maana unapoona watu katika hali ya kushukuru kanisani, katika hali ya maabudu kanisani, watu wanalia, watu wanashuka, wanakumbuka yale ambayo Mungu amewatendea. Haleluya. Amen. Ile bile ya state imetoka 10,000, lakini waliponiandikia barua hapa ndio waliandika kanaambia kwamba nilipe $253. Sikia rediction ambayo Mungu amenifanyizia. Mwenyewe wasingejitetea sijui Kiingereza. Nimepeleka hata watoto ambao wanajua Kiingereza nisaidia kusema. Lakini ikashindikana. Nikamwambia yule ndugu basi waita, kanambia hawako wanawaita. Bali wende tu wapige kwa ofisi yao. Siko na watoto wanaongea Kiingereza, nikamwambia ndio. Wende uongee nao. Nani ambaye atakayetutetea? Ni Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Ule wokovu ametupa ndio nguvu zetu, ndio mtaji. Ndio maana wokovu wako usiuchezeshe, wokovu wangu nisiuchezeshe, maana ndio mtaji wetu. Tunapopita katika shida, ile wokovu ambao Mungu alitupa, tunajua njia ya kumtafuta, tunajua kwamba tuko na Baba, nitaingia tu nitamwambia. Mwingine hata ingia, hajua hata mlango hata ingilia kumtafuta. Mtoto mnyumba anakuwa anaingia na mchumba cha baba anajiingilia. Ila wewe mgeni taisha kusali, kwanza nakusalimu mpaka kwanza unangoja karibu kwenye mlango. Tuko watoto wa Baba. Haleluya. Tuko na favor. Tuko ba sans frontière. Katua shida yote ile tunaingia tunamwambia Baba. Ni kwa sababu ile kazi ya msalabani. Kwa sababu ya ile wokovu ambaye ametupatia. Angalia kuna watu wengine ambao hawajajota njia kumtafuta Yesu katika dhambi. Ambao unawajua. Ambao ninawajua. Ambao ulikomala nao. Kuna mtu mtana ulikomala naye mpaka leo angali mlevi. Mpaka leo kuna wanawake 3 4. Mpaka leo sio yuko na mwizi. Mpaka leo yuko namna gani? Lakini wewe umeokoka. Kazi ya msalaba. Na Mungu amekupa neema tu bure ujikute umeokoka. Ndio maana sasa msalaba ni nini? Msalaba ni kwamba ni ule wokovu ambao Yesu Kristo ametupa. Ni ile kazi ilifanyika msalabani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa ile kazi ya msalabani tunaisifu kwa sababu imetupa nguvu, imetupa wokovu. Na ule wokovu ndio nguvu yetu katika maisha yetu. Yawezekana kuishi kwangu tungali tunaishi kwa sababu ya ule wokovu. Aje kwa ule wokovu kama tulishaka kufa. Sijui kama unajua hiyo. Ndio maana si jambo la kuchezesha. Huduma ambayo Mungu amekupa ndio maana ungali hai kwa sababu ya ile huduma. Pengine haujui. Huduma ambayo Mungu amenipa yawezekana ningali hai kwa sababu ya ile huduma. Anaangalia anasema huyu sitampeleka kwanza, angalia na ubiri, angalia tahubiri wawili watatu. Huyu sitampeleka kwanza, angalia nafundisha watu. Huyu sitampeleka kwanza, angalia shauria watu. Kwa sababu ya ile wokovu Mungu alikupa, watu wanapoona kitu ambacho Mungu alipanga ndani yako, inatuma watu kukimbilia kuomba hata msaada wa mashauri, ile inatosha tu. Mungu anasema angalia nasaidia watu kwa shauri. Haleluya. Ndio maana sasa wokovu kwetu ni nguvu. Lakini kwa wale ambao wamepotea ni upuzi. Unapomwambia jambo la kuokoka na kumwambia achana na Biblia. Achana na Biblia. Siazeka mimi, nianze kuzekesha. Siakuwa mimi ninganda kula dunia, ninganda kula life, ninganda kula maisha. Lakini nataka nikuambie kuna watu walikula maisha kukuzidi, lakini wote hawapo tena katika dunia. Sasa kitu gani ambacho kiko kipya katika dunia? Ni kitu gani? Haleluya. Kitu gani?
1:16. Kama Mhubiri 1:18 na wazi. Ukianza pale utaona. Hakuna kitu kipya, hakuna vyote vya dunia ni vile vile vya zamani vinarudi yako. Vinarudi yako. Biblia inasema kama vinarudi yako ni vile vile. Sasa utajivunisha nini wewe mwanadamu? Jambo la maana ni kujua kazi ya msalabani na kupokea ule wokovu. Na ule wokovu kuchunga vema, kujua kwamba sitajichanganya. Wokovu wangu ni wa thamani. Yesu Kristo ameweza kujitoa. Damu yake ametoa kwa sababu yangu na nimeokoka. Na hiyo wokovu nimepata kwa special paraporo na wengine ambao bado hawajaokoka. Sasa mimi ni nani nilipate kuokoka? Utakapojua ile wokovu wako utauchunga na ile kazi ya msalabani utaishika ya valeo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndivyo ilivyo ndugu yangu. Ndio maana sasa msalaba, tunaposikia msalaba kwetu ni nguvu, ni wokovu, ni ile kazi ya msalabani. Kwa wengine Biblia inasema kwamba ni upuuzi mtupu, wamepotea. Habari ya msalaba, habari ya wokovu kwao usiwaambie, usiwaendekeze. Anakuambia ni upuuzi. Lakini kwetu tunajua ni siri. Ni siri kwetu, imetupa nguvu. Imetutoa nafasi moja katuweka nafasi zingine. Maishani mwetu tuliwazaka tutakuwa maibobo. Nikikwambia maisha yangu mimi ambayo tulipitia, utashangaa. Lakini pamoja na hayo, leo tumekuwa watu hatuko wa maana, lakini katika Yesu tunajivunisha Yesu na inatupa heshima. Pengine tungekuwa maibobo, pengine tuliwazaka tutakuwa watu ambao tutahesabika. Tulikuwa watu wa nyuma kama mwimbaji alivyoimba, lakini Bwana ametuleta akatuweka mbele, ametuweka tu kwa sababu ya ule wokovu. Haleluya. Ndio maana wokovu wangu usichezeshe. Tushike msalaba, tushike msalaba, tusiuache. Ile kazi ya msalabani imegharimu bei kali zaidi, kali ambapo ungeweza na mimi singeweza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Hiyo ni kazi ya msalaba. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba kila atakayenifuata afanye nini? Auchukue msalaba wake na nifuate. Sasa huu msalaba ni wokovu. Ikiwa nimwambia uchukue msalaba wake, akasema kwamba achukue msalaba wake na anifuate, yaani ni wokovu. Akubali kuokoka na kubali kuchukua ile msalaba ili apate kunifuata. Sasa huu msalaba una mambo mengi sana ndani yake. Si kwamba wokovu tuko salama. Ndio maana mtu mmoja, mhubiri mmoja akaambia watu, akaambia mapasta, asema msikuwa naambia watu kwamba kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Ndio maana mmoja wako anakuja na kutana hakuna raha, anarudia tena kanjua hivi bali ndania sasa kuko raha ndio hivi mimi narudia yangu kuli. Anarudia tena aseme mkono waambia kwamba kwa Yesu hakuna raha, ni mateso. Lakini pamoja na hiyo, japokuwa tusumbuke katika dunia, tunajua ya kwamba dunia si yetu, tuna njia, tuko safarini. Katika safari hii ni ngumu zaidi, lakini tunaenda nafasi moja ambapo tutaenda pumzika, ambapo hakutakuwa tena shida, hakutakuwa tena njaa, hakutakuwa tena ukosefu, hakutakuwa tena vita. Ni wapi? Ni kwa Baba tu mbinguni. Amen. Ila ukiwadanganya hapo duniani tuko na raha, usimwambie vile mtu unamdanganya, na ukiona kwamba utaona kwamba yule mtu alisema kweli. Duniani hatuna raha. Mimi niliwaza kama mtu akifika Amerika, maana ndio anamaliza. Sio tunasema Afrika, nikienda tu mimi niko nasema nikifika tu Amerika. Maana yake Mungu aliona kwamba nileta nipumzike. Nishachoka na Afrika. Haleluya. Kumbe huko ndio kwao na mchoko. Huko ndio kwao na kazi. Huko ndio kwao na matatizo. Huko ndio kwao na shida. Lakini tuko tu bien. Mungu atusaidie sana. Na kumshukuru Mungu maana tumefika. Tuko bien, hatuna jambo lolote. Lakini shida hazikosi. Maana mwanadamu siku zote ni shida tu. Lakini nataka nikwambie, acha pale kumaliza, nikwambie kwamba hii wokovu ambao umepata, huu msalaba ambao umeupata katika Yesu Kristo, wokovu huu, aidha msalaba huu ambao ni nguvu kwetu. Wakorintho anasema vile katika kitabu hiki, ambapo Paulo anaambia wandugu wa Korintho katika barua ya kwanza, tuambia kwamba kwa nao wanapotea habari ya msalaba kwao ni puuzi, lakini kwetu ni nguvu. Maana ndio wokovu wetu, maana ndio mtaji wetu. Bila wokovu najua kwamba nilikwambia utapata njaa kumtafuta Yesu. Bila wokovu hakuna ambapo utakutanana na Yesu. Maana akasema ya kwamba lazima kwanza uokoke. Lazima kwanza mkubali kuwa na katika maisha yako. Pamoja na hayo ndipo sasa ufuatane naye. Na hapo ndipo utakapoomba na ombi lako litasikika. Bila kwanza kumkubali, hamko pamoja. Sasa nikakwambia kwamba nimesema kwamba msalaba ambao niko naongelea si msalaba ambao naujua. Hapana.
Nataka kwanza nikwambia kwamba hii misalaba ambayo nimekuambia, kuna msalaba wa kanisani, kuna msalaba wa kaburini, kuna msalaba mtakutana kwa mganga. Hiyo misalaba yote ni misalaba. Msalaba wa kanisani ambao unaona kwenye makanisa, si kwamba ule msalaba ndio wanaabudu wale watu. Yawezekana hapana. Lakini wametia sembole tu kanisani ili kuonesha kwamba Yesu amekufa kwenye msalaba, ili kuonesha kazi ya msalaba. Ni ile ndio maana wamesema wametele msalaba kanisani, kukumbuka kazi za msalaba. Ndio maana unaona msalaba ziko kanisani. Msalaba ambao utakutana kwenye makaburi. Kwenye makaburi ni msalaba unaoonyesha jambo moja tu, ya kwamba kilicho ndani humu kimekufa. Ndio maana msalaba unaokaka pale kwa makaburi, ili ujue kwamba kilicho humu ndani kimefanya nini? Kimekufa. Usifanye confusion. Usiweze kama wamefishika mohoro, wala Mungu ama dhahabu nyingine, wala mko pesa wameweka mle ndani, wakachimba wakafunika. Inakujulisha kwamba kilicho humu ndani kimefanya nini? Kimekufa. Msalaba ambao utakuta kwa mganga, naweza unaenda kwa mganga utakutana msalaba iko pale. Zaidi nyumbani, taraka msalaba na kuna wazi. Ile msalaba inakuambia kwamba unapofika hapa kuna mambo mawili, kuna kufa na kupona. Umekuja hapa, yawezekana ukaja mzima, ukarudia umekufa. Wala yawezekana usilivyokuja mzima, ukarudi mzima. Ndio maana ile msalaba unaokaka pale sinya msalaba kuonyesha kwamba ni kufa na kupona. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini msalaba ambao nimeongelea zaidi ni msalaba wa wokovu, utupao nguvu, unaotuma ya kwamba tuishi. Tunapoita unatenda. Ni ile kazi ya msalaba, ile wokovu ambao ametupatia Yesu Kristo. Ndio maana leo tuko hai. Ndio maana leo tunapoomba lolote linatendeka. Ndio maana leo viwete wanatembea, vipofu wanaona kupitia ile jina la Yesu Kristo, kwa sababu ile kazi ya msalabani. Akatuachia ile nguvu ili tupate kuitumikisha. Ni kwa sababu gani? Ya ile kazi ambayo alitenda msalabani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini nimekuambia kwamba kuna shida. Lazima ni msalaba yetu, msalaba wako ujitwike nao na uende nao, usiuache, usichoke. Lakini kwa leo wengi wamechoka msalaba, wameitwa. Wengi alikuwa kama mwimbaji haimbaki tena. Alikuwa kama mhubiri mzuri, hakuwa na hubiri tena. Unapomuuliza kwa maneno tu, vile ndio ya makanisa. Mimi ndio nilianza mbele yako. Utaona utachoka tekala. Haujanifikiria. Ndugu yangu, wamechoka wengi. Msalaba alifanya nini? Wametua. Wengine msalaba imekuja mzito, wameipunguza, wamekata, wanapunguza. Msalaba wamepunguza. Ndio maana leo mahubiri yamekuja mengine ya kufaidisha watu. Mahubiri yamekuja ya leo ya kufurahisha watu. Msalaba wameipunguza. Maana kwamba tukihubiri hapa hivi kuacha dhambi, wametuambia kwamba haina shida. Tuhubirie tu kubarikiwa. Tuhubiri tu kwenda wapi. Tuhubiri tu maisha ya leo. Tuhubiri tu kufanyikiwa business. Msalaba wameipunguza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini msalaba wako usiupunguze. Kadiri uliyopokea wokovu, shika ule wokovu. Na wokovu utakaoshika ile wokovu wa kwanza. Lile neno lilolisikia, hilo neno lilolipokea, kamata lile neno vizuri. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwetu msalaba inatupa nguvu. Kwetu msalaba inatusaidia. Neno wokovu kwetu ndio nguvu yetu, ndio silaha yetu. Kumbe nikwambie tu mwenzangu ya kwamba utakapopatwa na shida yoyote, tumikisha wokovu wako. Tumikisha wokovu wako. Maana umeokoka, mwite Yesu atakusikia. Jipatanishe nayo, mwite atakusikia. Mambo mengine mara tuweka mbali, kama vile Biblia inasema ya kwamba kinachotuweka mbali na Yesu, kinachotuweka mbali na Mungu ni dhambi. Tuachane na dhambi. Nikiwa katika dhambi, achana na dhambi. Haleluya. Amen. Achana na dhambi. Ogopa dhambi. Ili upate kuona jambo la Mungu atakutendea. Utamuita naye ataitika. Lakini ukimuita katika dhambi hakuona hata kusikia. Maana yeye haiko pamoja na wale wafanya dhambi. Wokovu wako uchunge mzuri. Ile kazi ya msalaba ile ufanyika pale ni ile wokovu yako. Uchunge ile wokovu mzuri. Angalia sana, chunga sana. Biblia inasema kwamba ukeshe sana, maana haujue siku wala saa atakapokuja. Na Yesu yuko karibu kuja. Unapoangalia dalili zote duniani, hali ya dunia yote, utaona kwamba dunia inazunguruka. Dunia inazunguruka, yani Yesu yuko mlangoni anakuja. Kumbe chunga kile ulichokipata, wokovu wako uchunge. Ndio wokovu wako ushike vizuri, ndio silaha yako. Maana kazi ya msalabani imefanyika kwa gharama kubwa sana.
Ndio maana akasema kwamba nimeenda kama vile mwana kondoo, nitakaporudi nitakurudi kama vile mwana simba. Atarudi kama mwana simba kwa sababu gani? Anakumbuka kazi ya msalaba, alivyoteswa msalabani kwa ajili yako. Lakini mpaka leo haujaokoka, mpaka leo haujaacha dhambi. Kwa wakati atakapokuja yule ambaye atakuta katika dhambi, ndio maana amesema kwamba atarudi kama mwana simba. Mungu atusaidie sana. Chunga wokovu wako, msalaba wako ushikilie vyema. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amen.